wakati wana wa Israeli walipojiingia katika matatizo, Mungu alimteua mwanamume mmoja kuwaokoa. Sisi watoto wa Kenya, ningetaka niseme tunashukuru kwa sababu Mungu ametuamulia Musa. It is time to be emancipated from the shackles of dynasties and walk like Kenyans. Sisi watoto wa Mau Mau, I was born in a village, a colonial village, and I'm glad I am a governor today. Today mtoto aliyeuza kuku ndiye rais wa taifa hili la Kenya. Na ninataka niwaombe wa Kenya wote, we should never fall back into that dynasty thing. Tunatakikana kila moja aliyezaliwa na mama ambaye Mungu amemteua tusimame na yeye. Na kwa hivyo rais wetu, kama nilivyosema miaka mitano iliyopita kule Isiolo, we will continue to hold you in high esteem because God has given you to this country to emancipate us.